Mradi wa mabadiliko ya tabia nchi, kilimo na kupunguzwa maskini, una lengo la kupunguzwa maskini miongoni mwa wakulima wadogo wadogo Tanzania kwa kuboresha njia za kilimo ambazo zinapambana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa inayotokana na shughuli za kilimo. Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano kati ya shirika la kuhifadhi misitu ya asili Tanzania TFCG, mtandao wa jamii wa usimamizi wa misitu Tanzania Jumita, mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania Mviwata, Kilimo Hai Tanzania TOAM na Action Aid, na kufadhiliwa na kitengo cha maendeleo cha kimataifa cha nchi ya Uingereza DFID kupitia programu ya uwajibikaji Tanzania Act. Mradi unatekelezwa katika wilaya ya Kilosa kwenye vijiji vya Ibingu, Kisongwe na Lunezi, pamoja na wilaya ya Chamwino katika vijiji vya Manchali, Mahama na Nzali. Mradi ulianza mnamo mwezi Agosti 2012 na umefikia ukomo wake mwezi Desemba 2014. TFCG na mashirika mengine manne waliungana kutekeleza mradi huu ili kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa misitu, hasa unaotokana na kilimo cha kuhamahama kinachopelekea ukataji wa miti hovyo. Kilimo cha kuhamahama kimekuwa chanzo kikubwa cha uzalishaji wa hewa ya ukaa na hivyo kupelekea mabadiliko ya tabia nchi. Wanaoathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi ni wakulima, hasa wakulima wadogo wadogo ambao hutegemea kilimo kuendesha maisha yao ya kila siku. Lengo hasa la mradi huu ulikuwa ni kuwajengea uwezo wakulima wadogo wadogo ili waweze kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa kuboresha njia zao za kilimo, njia ambazo zitasaidia kwenye uongezaji wa uzalishaji wa chakula, lakini pia kupunguza umaskini katika ngazi ya kaya. Mradi umekuwa ukiwezesha wakulima kutumia mbinu za kisasa za kilimo zinazokabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuachana na njia za kilimo zinazochangia ongezeko la uzalishaji wa gesi joto. Walivyofika tu wataalamu, walikuta tunalima kiholela holela tu kama tulivyozoea, lakini ukweli elimu waliokuja kutupa ni kwamba lazima mlime kwa utaratibu maalumu. Kwa mfano, cha kwanza shimo piga liwe refu linaloitwa beseni kwa ajili ya kukinga maji ya mvua, ina maana inaponyesha lile shimo linachukua maji mengi, kwa kweli hata ikisimama ukame pale hautokei. Beseni ni shimo dogo ambalo mkulima huchimba shambani kwake. Shimo hilo linakuwa na upana wa sentimita 20, kina sentimita 20, lakini urefu wa futi moja au sentimita 30, ambapo mkulima baada ya kuchimba shimo hilo huweka magau mawili ya udongo, lakini pia huchanganya na mboji au samadi na kulijaza shimo lake vizuri na kuhakikisha kwamba anachanganya udongo na samadi vizuri, ambapo sasa mkulima baada ya kufanya hayo ana uwezo wa kupanda mbegu ambazo zinategemeana na zao ambalo analipanda. Halafu pia tukaelimishwa, haya majani tulikuwa tunabelega sisi, tunayakusanya tunachoma, lakini tukaelimishwa kwamba tunayapanga shambani, tunayamwaga kama yanaitwa ni matandazo yale. Sisi tulikuwa hatuyajui, tulikuwa tunaona kama ni takataka, lakini wakatuambia tuwe tunayatandaza mle shambani ili kudumisha ule unyevu usipotee haraka na kuongeza rutuba. Mbinu zingine ni uwekaji wa makinga maji kwa ajili ya kuvuna maji kwa ajili ya matumizi ya kilimo. Tukishachimba lile shimo, linategemea jinsi shamba lilivyokaa. Huwezi ukafuata mtelemko. Yaani unakinzana na mtelemko ulivyo. Maji yatakayozama kwenye ule mtalo yataanza kunywea taratibu kwa ajili ya matumizi ya shambani. Vile vile unazuia hata mmomonyoko wa udongo. Mbinu nyingine unatifua udongo kwa kuchanganya na mbolea ili kwa ajili ya unyevu, kutunza unyevu. Tatu, ndivyo kupanda kwa mstari kama mnavyoona.
Mimi nimeshabadilika na nimeanza kubadilika hivi uzeeni. Bwana nilikuwa nimekaa tu na sikuelewa kinachoendelea. Lakini wamenibeba hadi Morogoro, wameniambia na mbegu hizi na wakulima wenzio wamelima hivi. Tumeweza kufundisha wakulima wadogo wadogo takriban 1500 njia za kilimo ambazo zinakabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi. Pamoja na kwamba tumeweza kuwafikia wakulima wa 1500 moja kwa moja, lakini kuna wakulima wengi ambao pia wameweza kuja na kujifunza kwa wakulima wenzao na kuchukua mbinu hizi na kwenda kuzitumia kwenye maeneo yao. Sasa hivi nina chakula cha kutosha, uhakika wa chakula. Hata alizeti sasa hivi tunapanda alizeti eka moja napata gunia 10 mpaka 16. Mtama gunia kuanzia gunia 10 hadi 20. Mimi nimelima robo heka, yani msimu uliopita nimepata gunia 4 za mahindi. Kwa hiyo naona ni mafanikio makubwa sana. Kwa sababu miaka iliyopita robo heka ukilima ni gunia moja tu narudi nalo. Kwa hiyo mimi nakikubali hichi kilimo na ninashukuru mradi na nitaendeleza hichi kilimo. Kwa mfano mahindi ambayo nilionayo katika familia yangu ambayo ikiwezekana mnaweza mkayaona pale shambani. Kwamba huwezi kuamini kwamba yale mahindi unaambiwa leo yana siku 26. Lakini ukuaji wake ni tofauti na mahindi ya mtu mwingine yeyote aliyepanda kwa mbinu za kienyeji. Licha ya mafanikio makubwa ambayo yameonekana dhahiri kupitia mradi huu, bado wakulima wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Kumekuwa na fursa duni ya masoko. Ili wakulima waweze kutumia mbinu za kilimo rafiki, kunahitajika kuwa na miundombinu pia ya masoko ambayo kwa kweli itawawezesha au itawavutia wakulima kuweza kutekeleza mbinu za kilimo rafiki ili waweze kuona manufaa na maslahi yake. Mtama kwa miaka ya nyuma, Dodoma kama Dodoma ilikuwa inatumia kama chakula. Na ndio zao sahihi kulingana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini imefika sasa mabadiliko ya watu katika mahitaji ya mtama umekuwa kidogo, hawatumii kama chakula, nasubiri kama biashara. Kwa bado tuna changamoto kubwa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafundishwa matumizi sahihi ya zao la mtama kusudi waweze kuwa wanalima na pia wanatumia kitu kile wanachokilima. Nini maoni ya serikali kuhusu mbinu zinazofundishwa na mradi, sera na mipango ya serikali katika kuwasaidia wakulima kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi? Tuna sera ya mazingira ambayo ni sera mama, na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yamebainishwa pamoja na kwa sera mama, sera za sekta vile vile zinahuisha yaliyotamkwa kwenye sera mama. Sasa ukiangalia utekelezaji wa sera ya mazingira ambayo unahusisha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yamehuishwa katika sera za sekta mbalimbali. Kuna sera ya kilimo na chakula, kuna sera ya maji, kuna sera ya nishati na madini, kuna sera ya mifugo, maendeleo ya mifugo na uvuvi. Sasa hizi sera, na ukiangalia hizi sera utekelezaji wake kwa sababu unahusisha mali asili, mara moja kwa moja hizi zinakuwa zinatekeleza masuala ambayo ni ya kuhimili au kupunguza madhara yatokanayo na mabadiliko ya tabia nchi. Tungane mazao yanayo ukome ya ukame. Kama halmashauri au kama wilaya ina mikakati ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwanza tuna shamba la mbegu ekari 100, mbegu bora. Kwa hiyo zile zikivunwa, na mara nyingi tunapanda alizeti, mtama na ufuta. Kwa hiyo zile mbegu zikivunwa zinauzwa kwa wakulima kwa bei nafuu. Pia ili kukabiliana na tatizo hili, kuna vijiji kama 33 ambavyo vimeingia kwenye mpango wa matumizi ya mbegu bora. Kwa hiyo vile vijiji vitapewa mbegu bora ambavyo vitatumia, na zile mbegu zitaendelea kusambaa. Kwa hiyo kwa sababu akilima mkulima mwingine atapokea hivyo hivyo, kwa hiyo zitasambaa katika wilaya nzima. Alafu tuna mashamba darasa pia. Kila shule za msingi zinatakiwa zilime ekari moja. Kwa hiyo kila shule ya msingi ina shamba, na yale mashamba yanapewa mbegu bora. Vile vile tuna mashamba ya mfano ambayo tumeandaa katika kaya, ambayo yatasaidia wakulima wengine ambao wako pale ndani ya kijiji waweze kujifunza. Kwa mwaka huu tumeweza kuwa na mashamba ya mfano 13 katika vijiji
13, kwa maana kwamba kila kijiji kuna wakulima 10 ambao tumewawezesha kuanzia mbegu bora, mbolea, ili waweze kupanda kwa wakati na waweze kutumia utaalamu wote na kutumia mbinu bora ambazo zitawawezesha kuongeza kipato. Kilimo bora ni kile ambacho kinazingatia mbinu mbalimbali za kilimo bora, ikiwa ni pamoja na kutumia mbegu bora, kupanda kwa nafasi zinazotakiwa. Yote haya tunajaribu kuwaelimisha wananchi wetu, kuwashirikisha, tuondokane kile kilimo cha zamani ambacho mtu unalima kwa mazoea tu, unapata gunia moja unaridhika. Baadhi ya wakulima walikuwa wanaamini kwamba mabadiliko tabia nchi ni laana ya babu zao na bibi zao, kwa sababu wameshindwa kuwasaidia. Walikuwa waamini kwamba ukame ambao unaendelea kwa muda mrefu ni masuala ya mabadiliko tabia nchi. Wakulima wengi sasa hivi hawajui msimu unaanza lini na utaisha lini. Hawajui ni mbegu gani ambazo wanatakiwa kupanda ambazo zitakabiliana na hali halisi iliyopo katika maeneo yao kwa sasa. Kwa hiyo utaalamu, kusaidiwa kitaalamu, maana yake ni kuambiwa msimu wa mvua unaanza lini, ni mbegu gani wapande na jinsi gani ya kuandaa shamba ili uweze kukabiliana na hali ya mabadiliko tabia nchi. Ni jambo ambalo linahitaji ushirikiano wa wadau mbalimbali, ikiwa ni pamoja na serikali na private sector, kuhakikisha kwamba tunaweka mipango na mikakati ambayo kwa kweli itawasaidia wakulima wadogo wadogo. Nimejifunza kwamba mradi huu katika utekelezaji wake wa shughuli za kilimo ulikuwa unazingatia sana kanuni za kilimo bora ambazo tumekuwa tukizifundisha sisi kama sekta ya kilimo kwa wakulima wetu na mabwana shamba, na kwamba kanuni hizo zimekuwa zikifundishwa kupitia shamba darasa. Sasa katika kutembelea mashamba yale na katika mikutano ambayo tumekuwa tukifanya, kwa kweli mradi umejitahidi sana kufuatilia na kufundisha na kusimamia utekelezaji wa kanuni hizo, na mbinu hizo zimekuwa zikitumika. Katika kipindi chote cha utekelezaji wa mradi huu tumejifunza yafuatayo: mbinu za kilimo zilizofundishwa kwa wakulima zinafanya kazi na tija. Wakulima wadogo wadogo wako tayari kubadilisha njia zao za asili za kilimo kama wakiwezeshwa kitaalamu na kifedha. Wakulima wanafahamu uwepo wa mabadiliko tabia nchi, lakini hawafahamu namna ya kukabiliana na hali hiyo. Vikundi vya wakulima wasikiliza redio vinaongeza uelewa kuhusu mbinu mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko tabia nchi. Nyakati zinabadilika ni kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatano saa 3 kamili asubuhi na kurudiwa Alhamisi saa 3 kamili usiku. Ni kipindi kinachozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia jinsi ya kujikomboa kiuchumi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama ninavyoona mbele yangu, ni zao hili limeshamiri kulikweli na ni shamba darasa. Katika mradi wa mabadiliko ya tabia nchi, kilimo na kupunguza umaskini, tunaiomba serikali au tunatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba inaandaa mipango na mikakati pamoja na sera ambazo zitasaidia zaidi kutoa kipaumbele kwa wakulima wadogo wadogo, kwa sababu sasa hivi serikali imejikita zaidi kuwasaidia wakulima wakubwa na wale wakati. Bila kufanya hivyo, basi wakulima wadogo wadogo wataathirika zaidi na mabadiliko ya tabia nchi na hivyo kuendelea kuwa maskini zaidi. Mbinu za kilimo rafiki na mazingira ziweko kwenye mipango ya maendeleo ya wilaya, na halmashauri za wilaya zitenge bajeti ili kuwawezesha wakulima wadogo wadogo kutekeleza mbinu hizo.